Sawa sawa. Bana kabla siku zote hapo mlifollow pale TikTok kabla ya 17 bi bana au sio? Siku zombo tote. Sawa sawa, asante. Mimi ndo madonda mimi kwa kichwa ngumu. Si kwa hiyo uniform. Si kwa hiyo na badge. Niko na yule yule kijana hardcore hardcore hardcore. Lakini tena sasa bro nimeshai pigo mam Jack. So vipi Kabuda? Poa sana bro. Habari yako? Nzuri sana. Unaendeleaje? Salama salimini. Yes. Mimi nakuuliza maswali za your experience na mambo za transport in Nairobi. Sasa lakini ni retire lakini nakujibu. Of course. Sawa. Si ndio? Na hiyo business ulikuwa unaifanya aje? Ulikuwa driver wa matatu ama ulikuwa? Ah, mimi nilikuwa Concord mti yangu. Nilikuwa nabeba kuwabeba kwa malus. So ulikuwa na operate which route? Kasa. Kasa, Ronga, Kikuyu. Kamundo Road. Mm-hmm. Mungu Road yangu sana. Lakini mimi Muslim sana kasa. Na saa hizi. Saa hizi unaendelea na hiyo job ama uliacha? Mungu anasaidia. So kusaidia ni kumaanisha hiyo kazi si mzuri sana. Ukishatoka huko una God akikubless. Hiyo kuna kazi mbaya. Kama Mungu amekubariki from another level, nashukuru Mungu. What I usually do ni ku, unajua mimi nafanyanga hii kazi ya Uber na pia huwa na interview wase wanaifanya. Na there are a lot of them wenye wana complain ati kazi ni ngumu. So nilikuwa nataka nisikie perspective yako. Madriver wenye wanaendesha hizi mabasi na wenye wanaendesha hizi taxi. Ni nani unafikiria wana struggle zaidi? Sili mudereva wa mada na struggle. Kwa na struggle. Adio bro struggle. Kuna anga, nakumbia kuna anga zira. Kila kazi mtu lazima struggle bro. Lazima build something ndio. Kuna anga zira isi. Kwa sili zima fanya bode sima content tuku inji lazima tujituma in the case ndio. Hii do njo. Lakini, all in all, chano tisa, so hakuna kazi rahisi, hakuna kazi ngumu. Kazi ni kazi, utapiga hera. Lakini pande ya Uber, bado kuna challenges mingi bado. Mingi sana. Na side ya income pia hiyo ni kitu napendanga sana kuuliza. Upande ya mat ama upande ya? Pande ya mat. Okay, side ya Uber naweza kukupa. Upande ya mat, mwenye nasaidia sana. Kudonjo sana, watu wanadonjo na tuangati. Watu watatu. Nadonjo sana. Mwenye nadonjo kudonjo. Mwenye anadonjo kudonjo kwa matatu, number one ni donda na dereva. Donda na dereva wanadonjo kudonjo sana. Watu mtu wa pili mwenye anadonjo bado ni mtu wa garage. Hawa anadonjo matatu sana. So, mwenye gara kulangi sana kwa matatu ya wake. Sindo tunajokale kwa watu, tunajongele utamu ya matatu. Lakini bado mwenye gara yako na pressure, kusijui kama gari yake ni alone. So bado unapata gara jeza mwenye gara lazima kupatia pressure ndio, ndio yake patikana. Na tuseme on an average, mtu koda ama driver wa mat, anatengeneza aga donga pizza. Kwa sangi jongo zake tatu. Dao tatu? Ya majongo nini. Ma bob chano, weekend, bob saba, bob chano, bob sita. Wow. See those guys are very rich. Asa siwezi jua. Tuseme, hata weangalia ekonomi ya Kenya vile hiko, mtu anatengene. Lakini sayi kazi ya matatu si kama kitambo, sayi mefogozo. Sayi si kama kitambo. How much do you think wanatengeneza leo? Sayi labda jongo mbili, ka 15, ka bob. Na hizo ni pesa mingi ama ni kidogo in your view? Unajua ukikompea, of course, ekonomi. Natagemea na experience, natagemea vile unafanya, unatumia doa yako. So ni kazi unaweza advice msia ingia ama asingie? Hata jamaa ya bro mimi hapo siwezi jua. Kama ikubambi, kudonje na kubamba, roho ni yako. Aba tunajua kuna ile msia anaweza toka, akuje akwambie. My goal ni kukuwa driver ama kukuwa koda. Unaweza mpea advice gani wewe? Si kama yeye anambamba si apige tu. So wewe uliita perform in the years. Siwezi kumbuka, lakini piga. Huwezi kumbuka hata estimation. Siwezi estimate, lakini nimepiga. Na uwezi regret. Na? Uwezi regret hiyo miaka ulikuwa hapa. Siwezi regret. Umejibuild. Hivi nitakwambia aje. Siwezi regret, mwana regret sasa. Hakuna kitu, kila kitu fanyika na sababu. Unajua kuna wasi wanasemanga, hiyo miaka yote ni respect kwa barabara ni waste. Siwezi regret kenye nadu. Ever regret in your life. Sawa sawa. So tukimalizia, nilikuwa nataka utuambie maybe one thing that ever happened on the road ukiwa kwa hizo matatu that you can never forget. Kutenyesha nifanyikia?
Sili kubambo na njewe. Kibisa li kama kani grab. Huu kijana huu chapa uniform wapi, badge wapi. Kwa nini kwa madonda mili kwa kichwa ngumu. Si kwa hivyo uniform. Si kwa hivyo na badge. Ni kwa tule ule kijana hardiko. Lakini chaleza hivyo nishe pigo mam jack. Kijana huu chapa tuende. Hivyo chaleza nishe pitia ni kishu hakarao. Na ni nataka suggestion moja. Nataka uingia kazi ya Uber. Unaweza kubali. Mbona ni uingia. I think iko na do. Ah, wakupiga apige, kazi ni kazi. Mbato siya nakulia talanta. Sahi uwezi taka hizo stories za mambo za public transport tena. Ah, siya donjo. Sabu tuambie experience yako vile ulikuwa unafanya mambo za transport in Nairobi before tuonge mambo za digital taxi, nisikia kama uko na any knowledge on that area. Experience number one, I think challenges ni kama ulikuwa challenge ya kwanza ulikuwa ni manjewe. Manjewe ni mabisti. Challenge ya pili ni matrafik, habiri hataki kuchelewa. Challenge ya tatu ni mbani wadhi wenyewe. Kato ya ni macha? Challenge mbani, na bado mwenye gari. Sawa Kabuda, tumeshukuru for your time. Na tunaenjoying your content sana. Shukra mazi. Na for creating time for our channel. Poa sana. Na tunajua tutapatana tena. Be blessed. Sawa. Bana Kabuda siku zote, hapa mnifollow pale TikTok Kabuda 17 Bibana. Siyo. Siku zombo tete. Sawa, santi.